Ili kuweza kuconnect kamera pamoja na OBS, unatakiwa uingie kwenye upande wa source, uta create new source. Nitaweza kuname jina nalolitaka, nitaweza kuandika new one. Baada ya hapo sasa nitaweza kuingia kwenye kipengele kinachofuata. Unapotengeneza scene, ndani ya scene kunakuwa kuna source tofauti tofauti. Unaweza ukaandika source unazozitaka wewe. So hapa nitaingia kwenye upande wa video capture, nitashuka chini. Baada ya hapo nitaingia kwenye kufanya configuration. Katika video ile kisha kupita niliweza kuelezea namna gani nilivyoweza kufanya ule mtiririko wa kufanya setting ya video transmitter na mambo mengine. So kama kuweza kuchekia ile, make sure unachekia ile video. Sasa katika video hii, baada ya hapa nitaweza kuandika jina sasa. So unajua source tofauti tofauti, labda ni source ya video, kuna source ya muziki, kuna source ya text, kuna source tofauti tofauti. So hapa niingia kwenye configuration na itafuta yule video capture yangu. Sasa ndo nakuja na connect hapa pamoja na computer au na OBS. So ukiangalia hapo mambo yameweza kujipa na nimefanikiwa kuweza kuconnect. Ni simple kama hivyo hapo. Sasa kuna mambo tofauti tofauti kuweza kujifunza kupitia OBS. Sasa make sure una subscribe channel hii na unaendelea kufuatilia video zetu za nyuma kuendelea kujifunza zaidi. Katika video zinazofuata tutaendelea kujifunza mtiririko na mambo mengine tofauti tofauti yaliyopo kwenye upande wa OBS. Tushakusha kumaliza kujifunza kwenye upande wa kamera na setting tofauti tofauti, kuanzia kuiweka kamera, mambo gani ya kuzingatia unapokuwa na kamera na mambo mengi. Make sure unajiunga kwenye group letu kwa kutuma neno niunge ili niweze kuconnect huko. Asante kwa kututazama.